Maneno ya ile naendelea pande ya Tigania, pande ya Igembe. Eh? Pande ya Tigania Igembe. Please, wamama, what you do, maybe that one atatusaidia kidogo. Wamama wase, waletwe wafanyiwe kitu inaitwa wakwe center size. Waambie msichana anaweza kutahiri akiwa miaka 19. Akubali yeye mwenyewe. Lakini kama hajafika hiyo miaka ukimtahirisha basi tutakusukuma ndani. Akikuwa 20 years unaweza enda kibinafsi wewe mwenyewe. Eh? Unaweza enda lakini hapana lazimishwa. Ndugu yangu. Mnajua wakati maofisa wanatafuta raia anatafuta kuingia hii kasi ya uniform. Wana struggle, unaonanga vile watu wanapanga raia kila mahali. Lakini hapana panga raini kwenda kunyanyasa the fellow brother and sister. We are going to zero in mahali yanaitwa brown areas. Brown areas iko road block, iko police station, iko chief's camp. So kama utapatikana ndugu yangu, unajua saa hiyo mnasemekana hata hakuna hata sisi atubereku kotini hiyo kama ile wengine wanasungushwa. Unaenda anaweza pitia kwa commander ya polisi wakati unaelekea kwako retire ama utaritaya kwenda binguni.